Je, wajua kwamba Haruna Niyonzima ambaye amewahi kuwa mchezaji wa timu ya Simba na pia kwa sasa yupo timu ya Yanga katika nchi ya Tanzania na kipaji kingine zaidi ya kucheza mpira. Je, umewahi fikiria katika mawazo yako kwamba Haruna Niyonzima anaweza kuwa mwigizaji wa filamu tukiachana na kuwa mchezaji wa mpira miguu? Kifupi tu, Haruna Niyonzima anaweza kuigiza na ameweza kutoa filamu yake yeye mwenyewe. Filamu yake inajulikana kwa jina la The Rings, maana yake ni pete, ambayo imeongozwa na Vale Matambu. Mwanadada huyu ameonekana katika tamthilia ya kibongo ya Huba. Pia katika filamu ya Niyonzima amepata kuonekana. Tafadhali angalia kionjo cha filamu ya Haruna Niyonzima. Na pete yako iko wapi? Au nayo umesahau kanisani? Itakuwa niache kwenye gari. Funga zipu yako mmeona. Sorry for what, my husband? Kwani ulikuwa na mwanamke? Hapana. Kuanzia leo sitakuthamini, sitakuheshimu, nitasahau kwamba niliwahi kufunga ndoa na wewe. Na sita kupenda tena. Filamu hiyo imepatwa kuigizwa katika nchi mbili ambapo ni Tanzania pamoja na Rwanda. Nina imani umepata kuamini. Sasa cha kufanya itafute mwenyewe upate kuona kipaji kingine cha mchezaji huyo wa mpira wa miguu ambaye ni raia wa Rwanda.